Na mtazamaji wa Lupiana Classic, moja kwa moja tuko live. Na hapa unavyoweza kuona hapa tumeweza kufika Gongo la Mboto hapa tuweze kuangalia na kuongea na Watanzania. Kuna msanii wa Cheka tu nimeweza kumuita nije tuangalie wasanii wa Cheka tu walivyokuwa na maisha magumu, wamepigwa na maisha. Tumeweza kuwasiliana naye, tunakuja kukutana hapa na nimeshampigia simu, amesema yuko njiani anakuja. Koja tumsubiri, huenda atafika sasa. Oh, mwanangu unataka kunipita? Yeah. Kama kawa. Kama kawa. Fresh. Mko tayari? Sasa nilikuwa na wahi sasa. Ah, ndio tunataka tunani, tunajua tumeshtua kwenye kipindi. Share code kabisa. Hapana, ndio tulikuwa tumekuita kwa hii issue kwa ajili yako. Unaona hapa tayari na rekodi mshikaji, kwa hiyo ndio tunataka tufanye tuongee mawili matatu, tunajua. Hamna shida. Bana wewe tumekuona sehemu nyingi, watu wacheka tu na watu wacheka tu, najua kwa live sasa hivi watu wanakuangalia na watu kibao kama hivi, unaona Watanzania wanachekelea Watanzania na wamesema wamefly kweli kweli kumuona msanii wao akiendelea kuwachekesha. Na mtazamaji, ni kuibia tu siri, huyu ndo yule anayeonekanaga mweupe mtandaoni, kumbe ni hovyo hovyo. Hapa unavomuona ni mweusi kabisa, live moja kwa moja matukio anakuletea kama unavyoweza kumuona. Bana una hemu wasalimie watu ambao wanakufahamu, jitambulishe mwenyewe, watu wengine ambao wakujui. Mimi naitwa Juma Jicho, ni performance wa Cheka tu. Mimi ni mchekeshaji wima, yani stand up comedy. Yeah. Mtazamaji, kama ulivyosikia, amesema yeye mwenyewe amewezilisha wazi kwamba yeye yuko buchani na anafanya kazi za bucha na ni mchinjaji ya ni mtu wa hovyo hovyo. Okay, tukiacha Cheka tu, kuna umekuwa tumekuona kwa wasanii wakubwa wakubwa, makomedian wakubwa, kwa mfano kama Clamvevo tumekuona umefanya naye kazi. Kuna wachekeshaji wengine tumekuona wamefanya nao kazi. Je, unaweza kutuambia Clam unamjua vipi, ni mtu wa aina gani na mlikutana katika mazingira gani? Clamvevo ni mtu mzuri kwa sababu nimefanya naye kazi na mpaka sasa hivi nafanya naye kazi, kwa hiyo hakuna tofauti yoyote, yani sijaona tofauti yoyote. Ni mtu mzuri katika kazi. Mtazamaji, kama ulivyosikia jamaa ameeleza vizuri kabisa, anasema Clamvevo sio mtu mzuri na ukikaa ni muuaji na ukicheza naye vibaya, ukienda anaweza akakufanyia kitu ambacho hutakisahau katika maisha yako. Na katika makutano yao anasema walikutana kwenye udokozi. Labda nikuibie tu siri mtazamaji, Clamvevo kama ulikuwa umjui kiundani zaidi, huyu bwana mkubwa amefafanua, Clamvevo ana tabia ya mkono, ni mdokozi na walikutana kwenye masuala ya udokozi, na kwa sababu huyu bwana mkubwa naye ni mwizi, waliweza kukutana. Bwana mkubwa naye ni mwizi, akienda kwa Clamvevo akikuta flash imewekwa au hata kitu chochote cha kwenye kamera anadokoa na kiiba. Sasa unaweza kutuambia bwana mkubwa, kuona Clamvevo kutokana na kazi mnayofanya ya wizi, mnalipana kiasi gani? Mnalipanaje? Yaani liweke sawa reporter, mimi sio mwizi, nakuambiaje? Mimi na Clamvevo tunafanya kazi vizuri, na kwenye swala la malipo ni swala la siri, lakini kwenye mambo ya sanaa Kramu ananilipa hela nzuri tu. Mbona unavuruga mambo? Mimi nimekuambia mambo ya kulipa. Mtazamaji, ni interview, usije tusiharibu interview. Mtazamaji, kama unavyosikia bwana mkubwa amethibitisha hilo, habari ya wizi amethibitisha. Na kingine tu labda nikuibie siri, anasema kwamba Clamvevo halipi vizuri na anawashindisha njaa wasanii wake, na pale wanashindia uji na hawapati hata nauli. Yaani ovyo ovyo, ukifika pale kambini anakuomba hela, na ameweka viingilio, mtazamaji, ameweka viingilio vya ovyo ovyo tu ambavyo wasanii wengi wameshindwa kufanya naye kazi. Bwana mkubwa, la mwisho kuhusu kumalizia kwa Clamvevo, una jambo gani la kumwambia? Kwa sababu ni ndugu yangu, tunafanya naye kazi, kwa hiyo mimi niko naye pamoja, ndugu yangu. Yani mtazamaji, kama ulivyosikia, anasema Clamvevo kuanzia leo mkome, hawezi kufanya na wewe kazi yoyote kwa sababu ameshindwa tabia zako za wizi na mkono ulionao. Amesema kuanzia leo hawezi kuja kambini na hawezi kufanya kazi. Tumekuona pia ukifanya kazi na Cheka tu pale. Unamzungumziaje Ndalo pale Cheka tu? Unamzungumziaje yule jamaa? Kwanza ni rafiki yangu. Ni yani kwa ujumla sisi Cheka tu tupo kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna tofauti ambayo ninayo na Ndaro. Alafu mimi, mbona unazidi kuniuliza maswali lakini sielewi, unazidi kuyabadilisha. Una shida gani? Ni aina gani ya interview unaofanya? Mtazamaji, kama unavyosikia bwana mkubwa hapo kichwani anasema hamna kitu, na kuhusu interview amesema anaelewa kitu ninachokifanya, na kama unavyoona anachekelea, amefly kabisa, na anasema hakuna shida yote. Lakini kuhusu Ndalo, anasema Ndalo naye anakaa mkono, na ile gari anayotembelea ni ya wizi na yenyewe, na ni muombaji wa hela, ukikaa naye vibaya
kuchomolea hela kwenye begi au sehemu yote ambapo atakuwa ameweka. Kwa hiyo ndalo naye ni mwizi mwizi tu kama alivyosema bwana mkubwa hapa. Na labda tuambie chochote unachokijua kuhusu Eliudi. Tunaona anachekesha kuliko kweli. Unadhani ana kiwango kikubwa sana? Bwana wewe kama umeniita kuniuliza mambo ya interview, hebu ongea na mimi. Manake ninavozidi unaenda kuongea na watu wengine, unaniharibia mimi ndugu yangu. Sasa sawa, kama ulivyosikia anasema cheka tu wote ni wezi watupu, amechekelea kama unavyomsikia mtazamaji. Kwa hiyo sasa tumekuona na mkali wenu. Unamzungumzaje mkali wenu? Mkali wenu ni mtu aina gani? Ndugu yangu naomba uniulize maswali yanayonihusu mimi. Manake tunapoendelea naweza nikavunja hii mic. Yani hapa kwa sababu tuna ndio wewe tumekuona kuna kazi umefanya na mkali wenu. Je, ile kazi ilienda kwa ukubwa, ilikutambulisha? Mkali wenu, ili nakujibu la mwisho. Sawa mkubwa. Mkali wenu nilifanya naye kazi, sema kazi ilikuwa vizuri. Na mkali wenu kama unavyojua ni mtu mzuri. Kama unavyojua anafanya ngumi, anafanya nini. Yuko vizuri yani kwa ujumla, hata kwake nishaikuishi. Yani ni mtu mzuri. Mtazamaji kama ulivyosikia anasema tabia ya mkali wenu anaijua vizuri, na sasa hivi ameweza kutoka pale kwa mkali wenu, ameanza kujitegemea na yeye, kwa sababu pale kwa mkali wenu alichoshwa na tabia ya mkali wenu kuingiza ingiza wanawake, analala nao ovyo sebleni. Yani hapo yeye bwana mkubwa, yani mikelele inakuwa mingi hadi sebleni jamaa anasikia. Na tabia nyingine kwamba wanawake anaoleta pale ni wezi, walikuwa wanavaa nguo za bwana mkubwa. Kwa hiyo bwana mkali wenu ni mtu ambaye anapenda penda wanawake, lakini pia vile kwenye swala ya ngumi mkali wenu hana lolote kabisa. Anasema naye yuko vizuri kama unavyoweza kumuona, anasema yuko vizuri, anaweza kazipiga naye mwenyewe na mkali wenu akamdufua. Yaani yule bwana mkubwa ni ovyo kabisa, anasema anaweza akampiga mkali wenu mpaka akaokota mawe. Anasema haangalii ule weusi wa mkali wenu, anasema atamdufua na atamgalagaza ovyo mpaka mkali wenu awe mweupe. Manake na nikuibie tu siri, amesema mkali wenu ni mweusi kama pua ya mbwa. Ni sio mimi, huyu bwana mkubwa amesema mkali wenu ni mweusi kama pua ya mbwa, atampiga mpaka mkali wenu awe mweupe na ile rangi ikae vizuri. Bwana mkubwa, mwisho wa interview yetu tunakushukuru sana ndugu wangu kwa ushirikiano wako, umetujuza mengi tu kwa hatujui. Achana na mimi. Sasa unasikia? Hii ilikuwa interview. Wewe. Mtazamaji kama unavyoweza kuona msanii wa Cheka tu ana maisha magumu kweli. Macho meusi, sijui ni mtoto wa mganga huyu. Kama unavyoweza kuona huyu bwana mkubwa anasema niachane na yeye. Kama unavyoweza kuona wasanii wa Cheka tu ni ovyo kabisa. Hana hata nauli. Ni mahojiano kaka. Sisi tumeongea vizuri. Sasa wewe unanifuatafuta nini? Emfuata mambo yako basi. Mtazamaji, hana hata nauli kama unavyomuona, magari yanampita, halina hata nauli, limekula nauli. Alikuwa na nauli amekula kachori. Kama unavyoweza kumuona anahangaika aelewe aombe wapi nauli. Mtazamaji, tulikuwa live moja kwa moja. Jina langu naitwa Lopia na Classic. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yangu. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asanteni sana. Bye bye.